Msongo wa mawazo ni moja ya tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua sana watu wengi, na baadhi ya watu wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana katika kutatua changamoto ya msongo wa mawazo. Sasa katika mada ya leo nitakuletea njia au hatua ambazo zitakusaidia kutatua changamoto ya msongo wa mawazo kwa haraka na kukuacha ukiendelea na maisha yako kama mwanzo ulivyokuwepo, ukiwa na furaha tele kama walivyo watu wengine. Kutoka nami Daktari Lenny kwamba nitakuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Hatua ya kwanza ya kutatua changamoto ya msongo wa mawazo ni kutambua chanzo cha tatizo. Vyanzo viko vingi na unapaswa kuvitambua vyanzo vyote ambavyo vimekupelekea katika hali uliyopo sasa, kwani kiuhalisia ni kwamba hauna uwezo wa kupambana na adui ambaye humjui. Sasa msongo wa mawazo inawezekana ni kama adui. Sasa ili uweze kupambana na adui, lazima umjue ni adui gani na ujue ni silaha gani ambayo utatumia. Inaweza ikawa chanzo ni madeni, mahusiano, familia, ikawa ni ndoa, ikawa ni masomo. Vyanzo viko vingi. Kwa hiyo hakikisha unatambua chanzo sahihi na uwe tayari kukabiliana nacho hata kama ni kigumu. Jambo la pili ambalo utapaswa kulifanya ni kutambua kwamba kweli kuna tatizo unapitia. Kubali kwamba kuna mabadiliko katika maisha yako, kubali kwamba kuna tatizo unapitia. Unapokubali kwamba kuna tatizo unapitia, unajengea ubongo wako hali ya kuhitaji usaidizi wa haraka. Kwa ubongo wako relax na utaweza kutafuta njia mbalimbali ambapo utaweza kujisaidia kuliko kung'ang'ania kwamba hauko kwenye tatizo. Jambo la tatu ambalo utapaswa kulizingatia ni kuepuka kujaribu kutatua tatizo kwa njia ya haraka au njia ya mkato. Njia hii ya kutatua tatizo kwa njia ya haraka au njia ya mkato inaweza kukusababishia madhara makubwa kuliko ungesubiri au ungetumia muda au ungefanya uchunguzi wa kina, wapi umeanguka na wapi uliteleza, ili uweze kukabili jambo lako. Kwa hiyo epuka kujaribu kutatua tatizo kwa njia ya mkato au njia ya haraka, au kuwazilishia watu kwamba bado upo okay na hujaanguka na hujateleka. Itakuletea madhara makubwa kuliko ungebaki au ungejaribu kutumia njia za amani za kutatua changamoto au tatizo husika. Jambo jingine ambalo utapaswa kulifanya sasa, utapaswa kuandika hisia ambazo unazihisi kwa wakati huo. Chukua notebook, andika hisia zote ambazo unapitia. Tumia nusu saa hata dakika 15, dakika 20. Andika vitu vyote ambavyo unajihisi kwa wakati huo. Ukishamaliza kuandika vitu vyote ambavyo unajihisi kwa wakati huo, jiandikie hati ya kujisamehe mwenyewe kwamba kweli uliteleza au kweli umepitia changamoto. Jiandikie hati ya kujisamehe, lakini pia jiandikie hati ya kujipongeza. Lakini pia andika vitu ambavyo umeshakuvikamilisha kwa wakati siku za nyuma. Andika pia changamoto ambazo ulishawahi kuzivuka kipindi cha nyuma, zilikuwa ni ngumu lakini ukaziweza kuzivuka. Ziandike, zikumbuke. Hii itakusaidia kujengea ujasiri wa kuweza kuvuka katika hiyo hali ambayo unaipitia kwa haraka sana na kadri ambavyo hata ulingetarajia. Kitu kingine ambacho utapaswa kukifanya, itabidi uweke vipaumbele vipya kwenye safari yako. Utapaswa kuweka vipaumbele jinsi gani ambavyo utaweza kutatua changamoto. Utapaswa kuweka vipaumbele jinsi gani ambavyo utatumia au mbinu gani ambazo utatumia. Utapaswa kuweka vipaumbele kwenye mambo yako ya siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaweza kuweka vipaumbele kwa Mungu wako, kuongea na watu, wataalamu wa afya au vitu mbalimbali. Kuweka vipaumbele na vitu gani ambavyo utaanza nacho. Baada ya hapo, utakachopaswa kufanya ni kuchukua hatua ya kwanza kutekeleza jambo moja badala jingine kulingana na vipaumbele vyako. Kama ulianza kuweka vipaumbele vya kwanza kuomba watu msamaha au kutafuta njia mbadala, kwa hiyo weka vipaumbele, lakini pia chukua hatua ya mwanzo. Ni hatua muhimu sana kuchukua hatua ya mwanzo ya kujaribu kuanza kutatua tatizo. Inaweza kukawa ni kuongea na watu ambao
unafahamiana nao au watu ambao wanaweza kusaidia katika kutatua tatizo husika. Ni muhimu sana kwa kufanya hivyo. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho utapaswa kukifanya ni kupata mapumziko. Unaweza ukapata mapumziko ya kazi, unaweza kuomba ruhusa ya wiki 2, siku 7, lakini likizo sio ndefu sana. Inaweza ikawa fupi, ndani ya siku 5, siku 7, isizidi siku 7 mpaka 14, isizidi wiki 2, iwe siku kadhaa tu kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa, utaendelea na shughuli zako zingine. Kwa hiyo chukua likizo, mapumziko mafupi kwa ajili ya kuanza upya. Ni muhimu sana. Kwa hiyo unapochukua mapumziko mafupi, unaweza ukaenda kwenye maeneo ambayo yana kuvutia, maeneo yenye uhalisia, yenye asilia, mbuga za wanyama, kwenye mito, wapi, ukapumzika na baadaye ukarudi ukiwa na nguvu mpya. Kitu kingine ambacho tunapaswa kukifanya katika kipindi hiki, kisha unakuwa na ratiba ya mazoezi. Ni muhimu sana, kwani mazoezi husaidia kuweka mwili kuwa active, lakini pia husaidia pia kutoa zile homoni ambazo zitakusaidia kupambana na zile homoni ambazo zitakusaidia kudhibiti msongo wa mawazo. Kitu kingine ambacho utapaswa kukifanya ni kuwashirikisha watu ambao unawaamini. Kuna baadhi ya matatizo au masuluhisho ambayo yanatukabili katika safari yetu, kuna baadhi ya watu wanayo. Kwa hiyo utakapowashirikisha baadhi ya watu, inawezekana ikawa ndio mwanzo wa kutatua changamoto ambayo inakusumbua au changamoto ambayo inakukabili. Kwa hiyo usiogope kuwashirikisha watu ambao unawapenda. Anaweza akawa baba, akawa mama, akawa rafiki, akawa mjomba, akawa shangazi. Cha msingi ni kwamba watu ambao unawashirikisha wawe wana uwezo wa kusaidia kutoka katika changamoto ambayo unapitia. Kitu kingine ambacho utapaswa kukifanya ni hakikisha katika kipindi hiki haujihusishi na vitu vingi sana. Yaani haufanyi vitu vingi sana ambavyo vinaweza kufanya vitu vingi vinaweza vikakusaidia wewe, vikakusababishia wewe uendelee kubaki katika msongo wa mawazo. Kwa hiyo kisha unachagua vitu vichache ambavyo utaweza kuvifanya na kuvikamilisha. Hizo zilikuwa ni njia ambazo mimi binafsi huwa nazitumia ninapokuwa katika changamoto ya msongo wa mawazo, lakini pia baadhi ya watu nimewashauri wanazitumia hizo njia na baadhi wamekuwa pia wakifaidika na hizo njia. Na ni kuombe katika comment section ni njia gani au ni hatua gani ambazo wewe unazitumia ili unapokuwa katika changamoto ya msongo wa mawazo, ili kusaidia kuondoka katika hali hiyo na imekuwa ikikusaidia. Ulikuwa naye Daktari Lenny Komba, nikutakia siku njema na Mungu akubariki.